hiyo Zaburi mfalme Daudi hapa kuanzia mstari wa 83 anawataja maadui wa Israeli. Ndio hawa waliojenga miji yao kwa kumwaga damu, akiwemo Esau ambaye nimekuambia Esau ndio wazungu. Moja kati ya watu waliojenga miji yao kwa jasho la watumwa na kumwaga damu ni mataifa ya magharibi wakiongozwa na Marekani. Marekani imejengwa juu ya jasho la watumwa, imejengwa juu ya damu ya watumwa. Kipindi cha utumwa, karibuni watumwa milioni 40 kwenda kwenye 50 hivi waliuawa, mpaka ile Marekani unaiona ilivyo vile. Sio hivyo tu, mataifa ya Ulaya pia yalijengwa juu ya misingi ya damu ya watumwa. Mataifa ya Waarabu, leo hii Waarabu wanawaletea dini, wanawaambia tusali tusali, na wazungu wanawaletea dini, lakini hamjui ya kwamba hawa ndio wale watu ambao walijenga miji yao kwa jasho la watumwa. Nitasoma Zaburi 73 kuanzia mstari wa kwanza. Ee Mungu usistarehe, ee Mungu usinyamaze, wala usitulie, maana adui zako wanafanya ghasia. Kwa hiyo tunaona Mungu ana adui. Kwa hiyo Mungu ana, kuna watu Mungu anabiki nao hapa duniani. Tunaendelea na Zaburi 83. Anakuambia ee Mungu usitalee, ee Mungu usinyamaze, wala usitulie, maana adui zako wafanya ghasia. Kwa hiyo tunaona kwenye Biblia inakuambia Mungu kuna watu anabifu nao. Mungu kuna watu, kuna mataifa hapa duniani anajiandaa kuyaangamiza. Ndio maana kuna tishio la vita ya tatu ya dunia. Kwa sababu gani? Ukienda kwenye kitabu cha Joeli 3 anakuambia hiyo vita lazima ije, sababu Mungu anajiandaa kujilipizia kisasi kwa baadhi ya mataifa ambayo yalijenga miji yao kwa kumwaga damu, kama tulivyoona kwenye kitabu cha Habakuki 2 mstari wa 10 na 13. Kwa hiyo Zaburi 83 inaendelea pia kukupa huo mlolongo. Ee Mungu usitalee, ee Mungu usinyamaze, wala usitulie, maana adui wafanya ghasia, nao walao kuchukia wameviinua vichwa vyao juu ya watu wako, wafanya hila na kushauriana juu yao waliowaficha, wasema njooni tuwakatilie mbali, wasiwe taifa tena, na jina la Israeli halitakumbukwa tena. Kwa hiyo Zaburi 83 ni mstari wa 4 inakwambia hawa watu ambao walijenga miji yao kwa kumwaga damu, ndio hawa watu wanakwambia njooni tulikatilie mbali taifa la Israeli.
Ndio maana kwenye mikutano kama UN, EU na mikutano kama ya NATO, Umoja wa Ulaya, na mikutano kama hiyo haujawahi kuona wana wa Israeli wanaitwa huko. Wana wa Israeli au watoto wa Yakobo ni wale walioenda utumwani. Manigro na Wahindi wekundu, Wakiingereza tunawaita na West Indies. Kwa hiyo Biblia Zaburi 83 inakwambia, Mfalme Daudi anakwambia, Bwana usinyamaze, maana maadui zako wanafanya ghasia. Kwa hiyo tunaona Mungu ana maadui wake, Mungu ana mataifa ambayo anabifu nayo. Na ndio maana unaona vita ya tatu ya dunia inakuja. Hiyo inaitwa kwa Kiingereza the payback. Kwa hiyo Mungu anajiandaa kujilipizia kisasi kwa wale wanaomchukia. Tunaposema wanaomchukia Mungu tunamaanisha nini? Twende kwa Zaburi 83:4 turudie tena. Wamesema njooni tuwakatilie mbali wasiwe taifa na jina la Israeli lisitambulikane tena. Jina la Israeli halitakumbukwa tena. Kwa hiyo maadui za Mungu ni wale watu waliosema kwamba njooni tulikatilie mbali taifa la Israeli na wala Mungu asiwakumbuke tena. Na walianza hivyo kwa kutupeleka utumwani, kwa sababu wanajua au wana taarifa kwenye taarifa zao, wanajua kwamba wale wa Israeli ni wakina nani. Na watu kama Papa Alexander the Sixth ambao walikuwa wanajiita Zebodia family kwenye karne ya 14 hivi, nilikuwa namuongelea Papa Alexander wa Sita ambaye aliidhinisha utumwa kwa kumwandikia barua mfalme wa Ureno. Hivyo ndivyo utumwa ulikuja huko Afrika. Utumwa haukuja tu, utumwa ulikuja kwa kupitia kanisa Katoliki. Kanisa Katoliki ndio waliidhinisha utumwa, alafu hapo hapo wakatuma wamisionari. Hiki ni kitabu cha Isaya kuanzia sura 25 kuanzia mstari wa kwanza. Utasoma, Ee Bwana wewe u Mungu wangu, nitakutukuza kwa kulimindi jina lako, kwa kuwa umetenda mambo ya ajabu, mashauri ya kale kwa uaminifu na kweli. Unapoongelea mashauri ya kale unakuwa unamaanisha nini? Unaongelea nabii. Kama Mungu amelidhihirisha jina lake kupitia nabii zake. Na moja kati ya nabii ni kwamba Mungu amekwambia anawachukia wale waliojenga miji yao kwa kumwaga damu. Ni wakina nani walijenga miji yao kwa kumwaga damu? Nitaenda kusoma kwenye Zaburi 83 ameyataja, kuanzia wazungu, Waarabu waliowaletea dini. Wote hao Mungu yuko kinyume chao nao. Kwa sababu gani? Wao walijenga miji yao kwa kumwaga damu. Kwa sababu tu wazungu wameleta dini,
haimaanishi kwamba hii Biblia waliiandika. Hii Biblia imeandikwa na wana wa Israeli. Na ndani ya hii Biblia anakuambia Mungu anachukia watu walioanzisha miji kwa kumwaga damu. Alafu hivyo hivyo anakuambia lihimidiwe jina la Mungu kwa sababu nitarudia. Bwana wewe huu Mungu wangu nitakutukuza na kulihimidi jina lako kwa kuwa umetenda mambo ya ajabu. Mambo gani ya ajabu? Mambo aliyotenda Mungu ya ajabu sio kukufanya wewe uende kanisani kila siku kusali. Mambo aliyotenda Mungu ya ajabu ni kwamba alitabiri nabii zake zikaja kutimia. Nabii fupi tu ambazo Mungu alitabiri kupitia kitabu cha Danieli. Mfano wale wanyama wanne ambao Mungu alitabiri ambazo ni falme nne ambazo zitatawala hapa duniani. Ufalme wa kwanza ulikuwa ni Babeli, ufalme wa pili ulikuwa ni Medo na Persia, ufalme wa tatu ulikuwa ni Wajemi au tunaoita Ugiriki, ufalme wa nne ulikuwa ni utawala wa Rumi. Kwa hiyo tunaona Mungu ametenda mambo ya ajabu sio kwa sababu amekufanya uvae gauni zuri ukaenda kanisani. Mungu ametenda mambo ya ajabu kwa sababu gani? Mashauri ya kale kwa uaminifu na kweli. Unapoongelea mashauri ya kale unamaanisha nini? Mashauri ya kale ni tunamaanisha ni nabii. Ndio maana Mungu anakuambia shauri lake litasimama. Shauri lake ni nini? Nabii. Moja kati ya nabii ni mataifa wote waliowachukua wana wa Israeli kwenda utumwani. Wao wataenda utumwani pia. Watu wote waliojenga miji yao kwa kumwaga damu wakiwepo wazungu, Mungu yuko kinyume nao. Kwa sababu tu wazungu waliwaletea Ukristo haimaanishi kwamba wao waliandika Biblia. Huo ni uongo. Walioandika Biblia ni wana wa Israeli. Na wana wa Israeli wakina nani? Wana wa Israeli ni manigro na wahindi wekundu. Manigro wakiwa ni kabila la Yuda, Benjamin na Levi. Ma West Indies wakiwa ni yale makabila kumi ya Israeli wakiongozwa na kabila la Efraimu. Hao ndio watu walioteseka kuliko watu wote hapa duniani. Tunaendelea. Kwa sababu umefanya mji kuwa ni chungu. Mungu amefanyaje mji kuwa ni mchungu? Tunaendelea kusoma. Mji wenye boma kuwa magofu. Kama Mungu kupitia nabii zake, manabii walitabiri kuanguka na kusimama kwa falme mbalimbali. Kwa hiyo anakwambia amefanya miji kuwa magofu. Na Mungu ataendelea kufanya miji kuwa magofu. Ikiwemo miji ya hawa watu waliomwaga damu. Rudi. Tarudi kwenye Malaki moja mstari wa nne. Ijapokuwa Edomu asema, Edomu nani? Adui yake na wana wa Israeli. Adui ya watu weusi. Wazungu au watu wekundu ni adui za watu weusi. Hivyo ndio Biblia inakwambia kutoka kwenye Mwanzo 25:25. Kwamba Mungu aliweka uadui kati ya Esau na Yakobo. Esau ni nani? Esau alizaliwa mwekundu, ndio wazungu. Wazungu sio weupe, ni wekundu. Wanatoka kwa mtu anayeitwa Esau. Kwa hiyo Mungu aliweka uadui kati ya Edomu, Esau na wana wa Israeli. Biblia inakwambia Mungu aliweka uadui kati ya wazungu na watu weusi. Hatutakuja tupatane wala tupike chungu kimoja. Niendelea. Malaki 1:3. Bali Esau nimemchukia na kuifanya milima yake kuwa ukiwa, na ulisi wake nimewapa mbweha wa nyikani. Mstari wa nne ndio ulikuwa pointi yangu. Ijapokuwa Edomu asema tumepondopondwa, lakini tutarudi kupajenga mahali walipoachwa hali ya ukiwa. Bwana wa majeshi asema hivi, wao watajenga bali mimi nitaangusha, na wao wataita mpaka wa uovu.
Kwa hiyo Biblia inakwambia huyu Edom au Esau au wazungu walipokuja kutawala hapa duniani, ndipo uovu ulianza kuongezeka hapa duniani. Tajuaje? Biblia imekwambia kwamba kipindi cha utawala wa Ugiriki ndipo maovu hapa duniani yaliongezeka. Na aliyekuwa anatawala Ugiriki ni nani? Esau au wazungu. Kwa hiyo mzungu yeye alipokuja kutawala uovu uliongezeka. Uovu gani? Kama ushoga, ndoa za jinsia moja na vitu kama hivyo, watu kuiba ardhi za watu na mambo mengine mengi. Kwa hiyo Mungu anakuambia mstari wa tano, na macho yenu ninyi yataona nanyi mtasema Bwana ndiye mkuu kupitia mpaka wa Israeli. Kwa hiyo nitaenda kwenye maombolezo nne. Tunaendelea kumfadhilia huyu mtu anayeitwa Edom. Kwa jina nyingine wanajiita, siku hizi wanajiita wazungu. Wazungu sio wazungu, wazungu wanaitwa Esau. Maombolezo nne kuanzia 21. Furahi ushangilie binti Edom, ukaae katika nchi ya Usi. Kwa hiyo hawa maesau walikuwa wanakaa Mount Sia au mlima Sieri au Usi. Kwa hiyo Mungu anawaambia washangilie. Kwa sababu gani? Hata kwa hiyo kikombe kitapita, utalewa na kujifanya uchi. Hiki ni kikombe cha ghadhabu ambacho kimeandaliwa kwa hawa watu. Uovu wako umetimia, ee binti Sayuni. Hawa ni nani? Wana wa Israeli. Wana wa Israeli, uovu wao umetimia mbele za Bwana. Uovu gani? Kwa sababu wana wa Israeli walimkosea Mungu, na Mungu akawapeleka utumwani. Tutaona kwenye kitabu cha Joeli. Tatu. Kwa maana angalieni siku zile na wakati ule nitakapowarudisha mateka wa Yuda na Yerusalemu. Hawa ndio binti Sayuni kwa mara nyingine. Kwa hiyo ukirudi kwenye maombolezo nne mstari wa 21 nakwambia, kwenda 22, uovu wako umetimia, ee binti Sayuni. Uovu gani? Wana wa Israeli kupelekwa utumwani. Sababu Yesu yuko tayari au amekaribia kuja kuwaokoa. Hata kuhamisha tena, atapatiliza uovu wake, ee binti Edom, atazifungua dhambi zako. Kwa hiyo Biblia inakwambia, ee binti Edom, ufurahie kwa sababu uovu wako umetimilika. Kwamba atakijaza kile kikombe alichokijaza kwa binti Sayuni. Hicho kikombe ni kikombe gani? Kikombe cha utumwa. Rudia Yoeli 3:1.
Kwa maana angalieni siku zile na wakati ule nitakapowarudisha mateka wa Yuda na Yerusalemu. Nitawakusanya mataifa yote nami nitawaleta chini ya bonde la Yehoshafati. Na huko nitawahukumu kwa ajili ya watu wangu. Kwa hiyo Mungu anasema wakati unakuja wa vita ya tatu ya dunia ambapo Mungu atawakusanya mataifa wote, atawapeleka pale kwenye bonde ya Yehoshafati. Kwa nini? Kwa sababu walimchukua binti Sayuni kumpeleka utumwani. Ndio maana kwenye maombolezo tumeona kwamba binti Edom atajaziwa kikombe kile kile alichomfanyia binti Sayuni. Kwa hiyo vitu kama utumwa, watu weusi kwenda utumwani na utumwa kwa ujumla ulitabiriwa kwenye Biblia katika mafungu mengi ya kutosha. Na Biblia inakuambia wazungu ni wakina nani kulingana na Biblia. Kwamba ni wazao wa Esau, kwa jina jingine anaitwa Edom. Na Mungu yuko tayari kujilipizia kisasi. Kwa sababu tumeona kwenye Zaburi semana tatu Mungu kwamba anawachukia watu ambao wanalichukia taifa la Israeli. Kwamba Mungu atajilipizia kisasi kwa watu ambao wanalichukia taifa la Israeli. Kwa nini? Kwa sababu wamesema njooni tulikatilie mbali taifa la Israeli lisiwe taifa tena. Hiyo ilianza kipindi cha wazungu kutupeleka utumwani. Hiyo ndio ilikuwa kitu cha kwanza kwa wao kujaribu kutukatilia mbali. Hii ni Zaburi 137 kuanzia mstari wa kwanza. Kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi tukalia tulipoikumbuka Sayuni, katika miti iliyo katikati yake tuliyovitundika vinubi vyake. Maana huko walikotuchukua mateka. Kwa hiyo Mungu anakuambia hawa watu waliotuchukua mateka, wale waliotuleka utumwani, wanaitwa watoto wa Esau, kwa sasa hivi wanajiita wazungu. Walitaka tuwaimbie na waliotuonea walitaka furaha. Imbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni, imbieni wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni. Ee Yerusalemu, nilikusahau wewe. Kwa hiyo anasema tulipopelekwa utumwani, Mungu aligeuza uso wake kwa taifa la Israeli. Na aliyetupeleka utumwani ni nani? Anaitwa Esau. Kwa sasa hivi anajiita mzungu. Lakini Biblia inakuambia jina lake halisi la kwenye Biblia anaitwa Esau. Na wala si mweupe, ni mwekundu. Kwa hiyo Biblia inaongelea kuhusiana na mateka na utumwa. Biblia inaongelea kuhusiana na nchi zilizojengwa kwa kumwaga damu. Biblia inaongelea kuhusiana na utaifa. Biblia inaongelea kuhusiana na nabii. Naendelea. Ee Yerusalemu, nikikusahau wewe, mkono wangu wa kuume na usahau, ulimi wangu na ugandamane, na kaakaa kinywa changu nisipokukumbuka, nisipokuikuza Yerusalemu zaidi ya furaha yangu iliyo kuu. Mstari wa saba. Ee Bwana, wakumbuke wana wa Edom. Wana wa Edom ni wakina nani? Wanaitwa watoto wa Esau, au kwa sasa hivi wanajiita wazungu. Siku ya Yerusalemu waliosema bomoeni, bomoeni hata misingi. Siku ya Yerusalemu ipi? Kipindi Yerusalemu inaanguka, watoto wa Esau walisema bomoeni, bomoeni.
chukua hawa peleka utumwani. Eh, binti Babeli ndiye karibu na kuangamia. Eli atakaye kufuatiliza uliotufuatiliza sisi. Eli yeye atakaye wakamata wadogo wako na kuwaseta wao juu ya mwamba. Kwa hiyo mambo yote tuliyofanyia utumwani wa Tanaruti, watoto wetu walichukuliwa wakalishwa na mamba na vitu kama hivyo, wakauawa, mama wajawazito wakakata matumbo yao, yote hiyo ilitokea utumwani. Kwa hiyo Biblia inakwambia yale mataifa aliyokuwa yanafurahia kukupeleka utumwani, kutuua, kuchukua mama wajawazito kuwakata matumbo yao, kuwachukua wa baba, kubaka wanawake, ndio kilichokuwa kinatokea utumwani hicho. Kwa hiyo Mungu anakuambia, Mungu ni mwenye haki, hivyo vitu vyote vilivyotokea vitarudi tena. Hiyo ndio maana ya haki. Ndio maana Biblia inakwambia utumwa unakuja tena kwenye Isaya 60 na kuendelea. Kwa hiyo hao watu wanaojiita weupe wekundu au watoto wa Esau, siku inakuja ambayo watalia.